Anasema babu yangu panya kiuma huvivia ili usihisi uchungu. Akasema nani kasema kilichoandikwa lazima kitimie? Sheria ziliwekwa ili kutulinda na ziliwekwa ili zifuatwe, lakini mbona zinavunjwa? Pahala hapa imeandikwa usitupe taka hapa, ndio hapo hapo mtu aenda tupa rundo la takataka. Usipite hapa, hakuna njia. Mtu anataka hata kuruka ili apite. Usikojoe hapa. Ndio atasimama hapo hapo kujisaidia. Umeshajiuliza ni kwa nini binadamu wanawekewa askari wa kutulinda? Wanawekewa mahakimu ili kuamua mizozo yetu. Mungu alituumba binadamu tuwe na akili kuliko viumbe vingine kama wanyama au ndege. Kini mbona binadamu hatumii akili zake ipasavyo? Wewe angalia hata bungeni ambapo unategemea kuwe na watu wa heshima, wanawekewa kiranja na spika ili kuwaongoza. Sasa mnyama na binadamu, nani mwenye akili? Ya tafakari hapo.